wageni ambao walisema watakuja kuwaimbia kidogo, wabambe kidogo. Mmoja wetu amechelewa sana, natumai alikuwa kazini. Ninafanya kazi naye pale Switch TV. Wangapi wanajua program inaitwa Chat Spot? Chat Spot. Eh? Kuna kuna madevu pale kama watatu hivi. Wanakuwa na kelele. Wanakuwa na kelele. Moshene, maneno mingi. Wapi kelele ya Kush Tracey? Kush Tracey njo. DJ mpatie track ya ingie nayo bro. Huu ni Kush Tracey. Kwa mara nyingine wapi kelele ya Kush Tracey? I'm so happy to be here. I'm really sorry nimechelewa, but I'd like to say in regards to Punguza, wazazi ambao mko hapa, you know, mpatie watoto nafasi ya kufeel safe kuja kuongelesha. Cause vitu ufanyika, unajua, nakaa kidogo wanasikia wanaogopa, au watakuja kuambia, sijui nani amenifanyia nini, nani amenishika wapi, unajua. So tafadhali, for parents, be free with your kids. Talk to them about this, cause the sooner they know, the better. Cause kidogo ukisema tatu akifika 18, ndio utawaambia, anaweza kosa kufika 18, bila kwa amejipata patapo kwa masinema. Na watoto jamani, msikakue na haraka, sawa sawa. Pole pole ndio mwendo, someni, maliza shule, pata kazi yako, pata pesa yako, and then baadaye unaweza ingia kwa the other shenanigans, hizo vitu za watu wakubwa, si ndio? Na kitu kikifanyikia jamani, nenda kwa mzazi ama nenda kwa mwalimu unamuelezee, si ndio? Na msiogope, sawa? Be your sister's keeper. So that's all I had to say in regards to all this. Thank you so much for everyone who came through. No, I appreciate sana. Tutuona na the other side of our chat spots. The other ladies were to come, but kidogo watu wamepotea potea kwa njia, but they're still on the way. So